Madhai kumina manana dhudha wa mehango ya utari wakura kwa berji ushigo initiganita shiaka untia Kakamega, muruga mbiriri wa commission ya IEBC Joseph Ayata, anirire Fernandez Barasa waki ya makia ODM, tagava na mudhure dhudha wake kwegua tira akura giriga na rimweri ya mirogo keda na igiri, magana keda ma mirogo eri na keda, uku nake Cleophas Malala waki ya makia ANC, akirumira na kura giriga na rimweri ya mirogo etano na keda, magana matano ma inyanya. Kurigana na Ayata gishuji kia mirogo na naithatu hariga na kia aikia akura kauntino ni kiokira yumiriri ya gudura na akihea nado miriri yake dhudha wako wa mukira marua mako onani ya niwe muhotani Barasa eri reikari akaka mega atini agukoro wake matugatira hatari na mudhutuka nio niko tayari kuwafanya kazi kwa sababu mpuka na imani kwa mimi na mia taku wakikishia tafanya kazi bila ubaguzi. Mimi itakuwa gavana wa kila mtu. Na kuo kauntini ya Mombasa, Abdul Somad Nasil niwe gavana mudhure wa kaunti hiyo, dhudha wake kuigua tira kura giriga na rimwere 19 na mirogo 8 na 3, akihura ndragituru wa kiuna tigiti wa kiama kia ODM, kuria romeriro ni Hassan Omal wa kiama kia UDA, na kura giri mirogo 9 na inyanya igana ria 5. Kaunti neno, aikia a kura giri magana meri ma mirogo 8 na igana ria mirogo 8 na inyanya niyo mare yumiririe. Nasil Oreti ya mungedhaniri wake waha kuhi Hassan Omar wake ya makia UDA etikira marutithani ya wera ni guogu kinyira aikari othe amo batha na oho erani ratini ya kukorwa kerutithani ya wera na atoguri agi aria maradhuri ruo kaunti neyo. Hata baada ya matusi yote niko tayari kufanya kazi na yoyote Mombasa tuipeleke mbele. Mombasa niko tayari kufanya kazi na yoyote ambaye nia na madhumuni yake ilikuwa si matusi lakini lugha iliweza kuteleza na akawa na nia sasa ya kwa tunataka kuipeleka Mombasa mbele. Dhudha wa kwani rota muhotani na silhamwe na atoguri agi agu atandro ya azimio la umoja mabiriria kuhugura matura matiganete maka unteo ilitajira ya kushokiria aikari gatho niudu wako mudhura. Na kupongeza kwa kazi nzuri uliofanya kwenye kampeni na nakuomba watu wa Mombasa wanataka mabadiliko na mimi na hakika kwa wewe utaleta ya mabadiliko. Ya leo ni siku muhimu sana. We have painted Kenya blue. Si hapa peke yake. Tumeshinda Mombasa, tumeshinda Kakamega, tumeshinda Kachaliba, tumeshinda Kapsabi, na tumeshinda Kitui Rural. We still believe and we are of the firm belief that our president is Raila Amolo Odinga. Ona kaunti ni ya Kakamega, Barasa na atoguri agi agwa tandro ya azimio, mahugureta unitiga neteshia kaunti ino, magishoka giri arumiriri yao gado nyudu wako mudhura ta governor wakiri wa kaunti ino. Na washukuru tena sana kwa sababu muliangalia kiongozi ambaye mekoma, kiongozi ambaye akona sera na mkanipe yonofasi. Aikari akaunti ya Kakamega magethie na mbere gukungwira kwanirirwo kwa gavana wao wa kere Rufus Fernandez Barasa augite kiria gitigarite niwe kwihitithio ta gavana wa kaunti ino niguo ambiriria kurutira aikari aya wira kuria eraniire ati agutigirania higia maundu mothe eraniire hindi ya kambeini na oho arikiriria tabarira irio cianjiririo ni gavana wa mbere Wycliffe Oparanya. Ngiribotara Inooro TV kuma kaunti ya Kakamega, njitagwo Kate Muthoni.